Mtazamaji, TikToker maarufu nchini Brand Chira ameiaga dunia. Karibu kwenye taarifa zetu za Iran Media na kumbuka kusubscribe. Wakenya wamepokea taarifa za kifo chake TikToker maarufu nchini, na mzungumzia Brand Chira ambaye amekuwa akisagaa sana katika mitandao ile ya kijamii. Nikisoma ujumbe uliochapishwa na mwanabloga humu nchini anayefahamika kama Millie Richards, alisema kwamba famous TikToker Brand Chira is dead. According to sources, Brand Chira was involved in an accident, probably a hit and run, early this morning 4 a.m. and succumbed to death. The body has been moved or taken to city mortuary. Na Wakenya wengi wamechukua fursa hii na kutoa rambirambi zao kwa familia ya Brand Chira. Hizo taarifa za hivi sasa unaweza tumuonia hapo kwenye comment section, lakini sisi kama Iran Media tunasema kwamba makiwa kwa familia yake Brand Chira'a.